John chapter 10, 34. Nataka tu kudhihirishia wewe torati ilikuwa ya kina nani. Torati hii kuhusiana na Mungu. John chapter 3, 10. Yesu akachibu, je, haikuandikwa katika torati yenu kwamba, torati yenu. Mimi nimesema ninyi ndinyi miungu. Imeandikwa katika torati yenu. Aya, John chapter 15:25. John 15:25. Lakini litimie ile neno lililoandikwa katika torati yao. Walinichukia bure katika torati yao, katika torati yao. Aya, John chapter 18:31. John chapter 18:31. Basi Pilato akawaambia, haya mtuaeni ninyi mkamhukumu kwa ile torati yenu. Nataka kusikia mkamhukumu kwa ile torati. So torati ndio ilikuwa inatoa hukumu kwa taifa la Israeli. Na baba alipomtuma mwana, mwana akamfunua baba kwamba baba hachawahi hukumu. So sikia sasa, maandiko yanasema hivi. Mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Ni mauti. Hallelujah. So mshahara wa dhambi, hukumu nayo ipata ni mauti. Mauti. Mshahara wa dhambi, hukumu nayo ipata ni mauti. Na mauti haitokani na baba. Mauti inatokana na dhambi. Dhambi ndio inasalisha mauti. Na kilichokuwa kinatia hiyo dhambi ionekane kuwa ni dhambi ni torati. Torati. So torati kaisha nguvu, ikamalizwa kabisa, ili kwamba isiwe na nguvu tena ya kuinua dhambi ndani ya mtu. Sasa mtu anayemwamini Kristo ako juu ya sheria. Amekalia juu ya sheria. Sheria haiwezi kumshtaki. Wale kampasa na ikampata na kosa lolote. Haiwezi. Yaani nasema hivi. Baba na kambuni. Ameandika kijana yake. Na ameandika na wengine. Lakini kijana yake akikosea baba asemi kitu. Lakini wengine wakikosea wanafutwa kazi. Si kama wanapata picha. Wengine wanakosea kazi wanaumwa kalamu. Lakini huyu mwingine mpaka mnakaa chini mnasema, na kwani mtoto wake huyo akikosea asemi kitu. Sasa wewe unataka asemaje na ni mtoto wake? Sisi tu watoto wa baba. Hatuhesabii kosa. Hallelujah. Na anyway, Yesu hana kitu kinaitwa kihesabu makosa. Hana kitu kinaitwa kihesabu makosa. Ama kihesabu dhambi. Yeye ni mtu tu wa mtu wa. Tumsifu Yesu Kristo. Maana sasa unakuta mtu wako ndani ya Yesu lakini ana wasiwasi, oh, sikii dhambi zangu zinahesabiwa. Kwani kama utubu dhambi? Si kwa sababu ulifundishwa kwamba ukikosea hapo kukosa kutubu sinapangana, sinapangana. Na anasema tu vizuri nimetenga dhambi yako kama magharibi na mashariki.